Mungu wangu, kwa nini sasa hivi nina hamu ya mwanaume kiasi hiki? Nisaidie rafiki yangu. Nina ujauzito wa jini, hata sielewi nifanyeje. Hongera, wewe ni mjamzito. Katika jiji kubwa, aliishi msichana mmoja aliyekuwa gumzo kila kona. Msichana huyo alikuwa mrembo kupita kawaida, mwenye pesa na mafanikio makubwa. Anaishi maisha ya ndoto, gari, nyumba na biashara zinazomuingizia mamilioni. Watu walimtamani, wengine walimuonea wivu, lakini hakuna aliyejua siri yake. Kila kitu kilianza taratibu. Nikukumbushe kusubscribe kwa kugusa alama ya kengele hapo chini na kulike na kushare kwa watu wako wa karibu, ili na wao wapate stori nzuri ya msichana huyu mrembo. Usiku mmoja, msichana huyo aliota ndoto ya ajabu. Alikuwa kwenye chumba kizuri, lakini kulikuwa na kivuli cha mwanaume asiyeonekana wazi akifanya naye mapenzi. Alipoamka, alikuwa na hisia ya ajabu mwilini, kama mtu aliyepitia tukio halisi lakini hakumbuki vizuri. Alipouzia, lakini ndoto ile ilirudi tena na tena na tena. Kadri siku zilivyopita, msichana huyo alianza kubadilika. Alianza kuwa na hamu ya kufanya mapenzi isiyo ya kawaida. Mungu wangu, kwa nini sasa hivi nina hamu ya mwanaume kiasi hiki? Alianza kuwa na hamu ya kufanya mapenzi isiyo ya kawaida na ya kuwa karibu na wanaume. Akimwona mwanaume mwenye mwili mzuri, moyo wake ulianza kupiga kwa kasi ya ajabu. Lakini hakuna mwanaume aliyemridhisha kihisia, kwa sababu kila usiku alikuwa anarudi kwenye ile ndoto ile ile ya kufanya mapenzi. Na sasa haikuwa ndoto tu. Siku moja usiku alisikia wazi, wewe ni wangu. Msichana huyu alishtuka. Alikuwa macho kabisa. Chumba kilikuwa kimya, lakini pazia lilitikisika bila upepo na kioo kilionyesha kivuli nyuma yake, lakini alipogeuka hakukuwa na mtu. Kuanzia hapo, kila usiku msichana mrembo alihisi uwepo wa kitu. Hakioni vizuri, lakini anakihisi karibu sana. Sauti yake ilikuwa nzito, ya kuvutia, lakini ya kutisha. Asubuhi aliamka akiwa na mkanganyiko. Alijua kuna kitu kinatokea usiku, lakini hakuelewa ni nini hasa. Na kila siku alizidi kuvutwa na nguvu hiyo. Wakati hayo yote yanaendelea, biashara zake zilianza kuporomoka. Wateja wakaanza kupotea. Pesa zikaanza kupungua bila sababu. Msichana alichanganyikiwa, lakini sauti ile ilimwambia, achana na dunia, utapata zaidi kwangu. Siku moja, msichana alijikuta anaumwa vibaya. Alipoenda hospitali, daktari alimtazama kwa mshangao. Una ujauzito? Msichana aliganda. Hakukuwa na mwanaume maishani mwake. Hakuna ambaye angeweza kuelezea hilo. Kuanzia siku hiyo, alianza kuota ndoto za viumbe vya ajabu. Alisikia sauti ile ikicheka usiku. Tumbo lake lilikuwa kwa kasi isiyo ya kawaida. Na kila alipojaribu kutafuta msaada, mambo yalizidi kuwa mabaya. Pesa ziliisha kabisa. Marafiki walimkimbia. Alibaki peke yake na ile sauti.
Usiku mmoja aliamka ghafla. Safari hii alimuona sio binadamu. Sura yake ilibadilika. Wakati mwingine mwanaume mzuri, wakati mwingine kivuli cha kutisha chenye macho yanayong'aa gizani. Ikamwambia, mtoto huyu si wa dunia yenu. Msichana alilia kwa hofu, lakini ilikuwa imechelewa. Siku ya kujifungua ilipofika, hakuna aliyekuwa karibu. Ndani ya chumba chake kulisikika sauti ya kilio, lakini si cha kawaida. Majirani walisema ilikuwa kama mchanganyiko wa mtoto na mnyama. Asubuhi yake, mlango ulikuwa wazi. Msichana hakuwepo. Mtoto hakuwepo. Kilichobaki ni alama ukutani, kama mikono midogo iliyochorwa kwa kitu kinachofanana na damu. Inasemekana kuna wanaume wachache wanadai kumuona msichana huyo usiku, akiwa bado mrembo, lakini macho yake yakiwa na giza lisiloelezeka, na nyuma yake kuna kivuli kidogo kinatembea. Wanasema si kila tamaa ni ya kibinadamu. Miezi michache baada ya tukio lile, kulianza kusikika habari za ajabu. Watoto wadogo walipotea usiku. Watu waliona kivuli kidogo kikikimbia juu ya paa, na mara nyingi kulikuwa na sauti ya mtoto anayelia gizani. Lakini kilichowafanya watu watetemeke zaidi ni kwamba sauti ile haikuwa ya kawaida. Ilikuwa kama inacheka ndani ya kilio. Katika maeneo ya vichochoro vya Uswahilini, kuna mzee mmoja aliyedai, nimemuona, si mtoto, si binadamu. Alisema kiumbe huyo alikuwa mdogo kama mtoto wa miaka 5, lakini macho yake yalikuwa meusi kabisa. Ngozi yake ilibadilika rangi kulingana na mwanga, na alitembea bila kugusa ardhi vizuri. Kadri siku zilivyopita, matukio yalizidi kuwa mabaya. Milango ilifunguka yenyewe usiku, chakula kilipotea majumbani, na watu walihisi kama kuna kitu kinawaangalia gizani. Inasemekana kiumbe huyo alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye ndoto za watu, kuweka hofu ndani ya moyo wa mtu kabla hajamuona, na kujificha hata ukiwa unamtazama moja kwa moja. Siku moja, kijana mmoja jasiri aliamua kumfuatilia. Alisikia kilio cha mtoto usiku, akafuata hadi kwenye nyumba iliyokuwa imeachwa. Alipoingia ndani, alimuona. Mtoto yule alikuwa amekaa kona, akicheza na kitu kilichoonekana kama kivuli. Kijana alipokaribia, mtoto aligeuka pole pole. Uso wake ulibadilika kutoka wa mtoto mdogo hadi kitu kisichoeleweka. Macho yakawa mekundu, meno makali yakatoka, na sauti yake ikawa nzito. Umenikosa usingizi wangu. Kijana hakupata nafasi ya kukimbia. Alitoweka usiku ule ule. Watu wachache waliobaki walianza kuunganisha mambo. Mtoto huyu si wa kawaida, ni yule wa msichana mrembo, na baba yake si wa dunia hii. Na sasa mtoto alikuwa anakuwa kwa kasi isiyo ya kawaida, sio kwa miaka, bali kwa nguvu. Usiku mmoja wa mvua kubwa, watu walimuona msichana yule mrembo tena, akiwa amesimama barabarani. Uso wake bado mzuri, lakini macho yake yakiwa tupu, kama hana roho. Na pembeni yake alisimama yule mtoto, lakini sasa hakuwa mdogo tena. Alikuwa mrefu kidogo, na kivuli chake kilikuwa kikubwa kuliko mwili wake. Msichana hakusema kitu. Mtoto ndiye aliyesema,
nimerudi kuchukua kilicho changu. Kuanzia siku hiyo, watu wengi walihama eneo lile. Nyumba nyingi zikabaki tupu, na usiku hakuna aliyethubutu kutembea peke yake, kwa sababu inasemekana ukisikia kilio cha mtoto usiku, usigeuke, kwa sababu ukigeuka hutakuwa unaangalia mtoto, utakuwa unaangalia mwisho wako. Nikukumbushe tena kusubscribe kwa kugusa alama ya kengele hapo chini, na kulike na kushare kwa watu wako wa karibu, ili na wao wapate stori nzuri kutoka katika chaneli yetu pendwa ya Simulizi Nzuri. Asante.